niletee idea ya biashara. Yuko pale msichana aliuza mandisi. Kuja. Nilikwambia leo nitakupatia shilingi ngapi? Kuja. Mpatie microphone. Watu wanakaa na microphone. Kuja hapa. Simama tu hapo. Simama tu hapo. Hapa. Kuja hapa juu. Hapo. Waambie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ongea ni kama mtu mfanyi biashara wa Nairobi. Business guru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nilikuja nikaombewa. Mungu akanisaidia nikaanza kazi. Nilikuombea? Niliamini. Nilikuombea mimi? Nilikuwa? Did you see me? Ulikuja. Sikukuja siku hiyo. Siku. Was I there when you came? No. Alikuja hapa na akaigia na akaamini. Nitoka huko nikapata 35k nikatumiwa na friend. Ukatumiwa after immediately kutoka hapa? Nitoka huko. Ukatumiwa? 35k. Nilikuwa na deni ya nyumba nikalipa. 20k nikaendea mandizi Meru. Sasa ndio nauza. Na bado naona biashara inaenda poa vizuri. Inaenda poa? Sana. Vizuri? Sana. Na sikumwekelea mkono. Na wewe wetelea ojalie kigo kimwe. Aliamini, alikuja na akaamini. Akasema huyu Mungu ambaye anaabudiwa hapa, huyu Mungu ndio nitamtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Gari, niletee 5,000 hapo. Na siwekagi pesa hapo, ni kuwekelea, nimewekelea hapo. Tauka utu huko. Takuja na mabunduki hapa. Nataka pesa, zilikuwa zinakawiwa. Leta 5,000. Nilikuahidi nitakupatia 5,000. Uongezee kazi. Na nataka ripoti yako. Kila nini? Wednesday utakuwa ukikuja? Utakuwa ukipatikana? Unaniletea ripoti ya kazi. Shika 1, 2, 3, 4, 5. Pigieni Yesu makofi. Kila Wednesday kazi kiongezeka, unakuja, nataka kufanya hesabu na wewe ya kazi yako. Nitakuwa nikikuongezea 5,000 every Wednesday. Depending kama imeongezeka. Kama imerudi chini, unapotewa na 5,000 zangu. Lakini kama imepanda, nitakuongezea sawa nini? Baka ulete lori mzima umwage hapa. Amen. Tutaachana na wewe ukiniita. Kuja, ndio hii lori imemwaga masi. Lakini mtu akushinda hapa kuomba ati wewe ni nani? Wewe ni nani? Nonsense. Nimewaletea mkitoka hapo nje. Umeleta mai mengine? Nimeleta. Iko wapi? Tadirehe, leta tukule. Leta tukule. This is the kind of characters I want. Leta hapa. Imeiva? Leta, tutakula kanisa msima matunda. Wekelea hapa. Sasa angalia, huyu alikuwa na mwili. Kile tukidaka. Si ni kihadisam. Si angeenda kujiuza. Angekosa mtu. Mutitigio limo. Ako na kila kitu ya kujiuza huyu. Ukimwangalia hivi si unaona sura ni mzuri. Huyu unahitaji kuhakisha taa kweli? Ni ile mstari tulikuwa tunakatia watu nayo. Ati wewe. Anadilafata radhitima. Ukaweno wewe nyina wa ciana. Gairado. Eko mama mwingine. Kuja. Hata huyu ni pastor. Kuja. Weka mtoto kuja. Kuja mtoto. Kuja nimewe nimeita. Gawia hawa watu. Ndukirage wewe niwe ndirariria. Yes. Kila mtu moja. Matunda ya success ya hii nyumba. Na nyinyi mtu mnangojea pastor aguswe na Mungu anipatie. Hata kama wewe ni pastor sitakupatia ngo. Utakaukiwa. Uko miro. Wewe unaagusha? Maneno huyo yakwenda kuhuru huyo. Unaagusha? Kule ni matunda ya kanisa. Idio masao. Na kutengenezwa muthondeke kinyamo kihoke beshen. Matunda maigagerero haha. Twathi kuria. Ile na kule kwa TB Joshua ile kitu. Matunda kama hiyo. Mimi ni mtoto wa TB Joshua. Yes.
The only man was given his microphone before he died to preach in that church. It is me. Afu mnakuja hapa kuniletea. Hi. Yeye ni mtoto wako? Na nigathaka. Gairadu nawe hau uguo. Hizi maproduct baya za watu baya ndio inaleta matunda hapa. Hawa watu wazuri hata ona kashai. Magorera. Sasa hii yote ni ya pesa ngapi? Kama ungekuwa unauza ni pesa ngapi? Kireti kama hii inakuwaga ni kama pesa ngapi? Nani angetaka kutapu blessing hii na usitoe ya sadaka tubariki huyu mtoto? Nani angetaka kutoa kitu to bless? Utapu hii blessing. Just bring it. Acha niwaonyeshe jinsi ya kutapu blessing. Lakini mweke ya sadaka na fungu yako. Lete haraka. Mwenye anataka kutapu blessing. John. Nikira muiguithia. Ada wako muiguithia nionyeshe kule ulitoa. Tapping the blessing. Tapping the blessing. Lete, tapping the blessing. Upatie ni yake. Tapping the blessing. Tapping the blessing. Tapping the blessing. Success. Tapping the blessing. I don't know. Kuria marade na mati go tapu blessing. Tapping the blessing. Wekelea mami. Kani ina stick. Tapping. Lete. Tapping the blessing. Harakisha. Tumupatie simu yako. Tapping the blessing. Muulize namba yake. Lakini usimutaanza kumsubua. Niliona wewe ni mama uko na bidii. Ninahitaji mtu kama wewe. Ninahitaji mtu kama wewe. Hapana, usiwapatie namba. Wacha waeke kwa kanisa. Ukimtumia uniambie. Watu watakusubua. Naona venye amekuchangamkia. Mweke gari. Hii ni kutapu blessing. Wegoko. Na you are very handsome. Yes. Tumefuga mlango ya blessing. Tumefuga. Siwezi nikakufugia. Wewe. To tap the blessing. Sema I tap this blessing. Milango ifunguke. Kuja. Hata umekuja. Wekelea hapo. Tap the blessings. Kuna mwingine? Nikujie sasa. Nikuletee blessing alafu nikujie. Ngakio mungino uyu. Mwairo. Kabisa. Asante. Ntaide toiko. Dede to enda bakoro. Ingi. Bajakire. Good. Ai watanengire. Kuja. Simama hapa. Wacha nikuachilie ma blessings kwako. Mungu hiyo ni pesa yako. Okota blessings. Hiyo yote ni yako. Na nidikereka mwe. Ni wanyima nike. Kuna wabereire mudhuri. Nini unataka? Are you sure? Umemwambia ngapi? Mwambia rudisha ngapi? Wow. This is my happiness. Hiki nikyo gikeno gyakwa kuona watu wana prosper. Umeweka ngapi? 200, unitishe 200. Mwingine amepatiana? Na usiwapatie namba, umesikia? Mtu akikuitisha namba unaniambia. Ate Bwana alinionyesha.
ati wewe ndio uliumbwa kwa sababu yangu. You are the prophetic woman described in the book of Proverbs. There are the virtuous woman, the virtuous wife. Ni wife kana woman. Umeokota? Yeah? Leta mafuta. Ni anoint huyu mama. Yaani mmekula mpaka mmeshindwa. Be fruitful and multiply. Inueni mikono yenu. Ninapombariki huyu mtoto